Basi wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa The Final Warning TV, ni siku ambayo Bwana ametujalia tena kuweza kukutana baada ya mwendelezo wetu wa siri zilizofichika, wito wa kujikana nafsi, na tumeona wito wa kujikana nafsi tumemaliza kwa neema ya Kristo. Tumefikia mwisho katika somo lililopita, lakini kabla ya somo lililopita ambalo tulikutana na wapendwa, tukaweka mambo vizuri kuhusiana na matukio yanayoendelea, lakini tunapaswa kufanya nini kama Waadventista wa Sabato, lakini kama wasafiri wa kuelekea mbinguni. Tuliona katika somo lililopita tukiwa na baadhi ya wajoris na watumishi wa Mungu tofauti ambao wengine unawafahamu. Kwa hiyo ambaye ukuweza kupata nafasi ya kusikiliza somo hili, basi unaweza ukaingia kupitia media yako ya The Final Warning TV ukaona nini ambacho tulijadiliana kwa pamoja. Kwa hiyo leo tutakuwa na somo lingine kabisa. Kumbuka wito wa mwisho wa kujikana nafsi tumemaliza, na ninaamini kwa wewe ambaye ulifuatilia kwa uaminifu kabisa, unayo mengi ya kuzungumza kupitia masomo ya wito wa mwisho wa kujikana nafsi. Ni masomo ambayo kwa kweli ni wito wa Mungu kwetu, kwa kila mmoja kujikana nafsi, kwa kila kipengele ambacho tumekigusia, kila nyanja ambayo tumeigusia inayotuita kujikana nafsi kwa ajili ya kuishi ukweli. Na leo tutaendelea tena kujifunza. Kumbuka The Final Warning TV tumekuwa tukijifunza masomo mengi ambayo lengo kubwa hasa ni kutuandaa, kuniandaa mimi binafsi, lakini kukuandaa wewe, kuziandaa familia zetu, kuandaa marafiki zetu kwa ajili ya mgogoro ambao uko mbele yetu. Ndilo ambalo tumekuwa tukifanya tangu mwanzo, nini ambacho tunahitajika kufanya, lakini nini ambacho Mungu anatamani tukifanye kwa wakati kama huu, usalama wetu uko wapi? Ndicho ambacho tumekuwa tukiendelea kujifunza kupitia media hii ya The Final Warning TV. Na leo tutakuwa na somo zuri tena, somo lingine kabisa ambalo litaendelea kutuonesha nini ambacho kinazidi kuendelea, nini shetani anakipanga kwa ajili ya kuhakikisha watu wa Mungu wanaandaliwa kwa ajili ya kupotea. Lakini kwa kuwa Kristo yu mwaminifu anayetupenda, atamani hata mtoto wake mmoja apotee. Ndiyo maana amekuwa akifunua siri nyingi na masomo mengi tofauti ambayo hata macho yetu yanapoyaona tunajiuliza imewezekanaje kufahamu haya, lakini inabaki jibu moja tu, ni kwa sababu Kristo anatupenda na anatamani tuokolewe. Anatamani uokolewe. Anatamani wewe na familia yako siku ile tutakapokutana katika mazingira ambayo hayana makelele, mazingira yenye amani, tutakapokutana na Kristo pamoja na wapendwa wetu, tutafurahi kwa hakika, tutafurahi sana. Na ninatamani uwepo pale, ninatamani niwepo pale, lakini hatutaweza kuwepo pale ikiwa hatutatilia maanani kile ambacho Mungu anatuagiza tukifanye kwa wakati huu. Basi tupige magoti tunapoenda kuanza somo la leo. Niwakaribishe wote tupige magoti ili kwa pamoja tukaanze somo letu, tuone nini ambacho Mungu anatamani kuzungumza na sisi katika wakati kama huu. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, tunasema asante kwa siku ya leo. Asante kwa nafasi ambayo umetujalia watoto wako tujifunze maneno yako, mimi pamoja na msikilizaji na mtazamaji wako kupitia media hii ya The Final Warning TV. Zungumza nasi, katurekebishe, katusii, katuonye, ili hatimaye tukatembee kwa kufuata njia ambayo ni sahihi. Ninaamini Bwana utazungumza na kila mmoja wetu, utazungumza nami, lakini utazungumza na mtazamaji na msikilizaji wako. Uwe nasi tangu mwanzo hata mwisho wa kipindi hiki, kwani tunaomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amen. Leo tutakuwa na somo makini sana. Na somo hili tutaenda kuangalia kile ambacho shetani alianzisha mashambulizi yake tangu mwanzo. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 1 na mstari wa 9 na 10, ni mafungu ya Biblia ambayo tumekuwa tukiyazungumza sana
yanayoonyesha kwamba yaliyokuwapo ndiyo yatakayokuwapo. Nakumbuka nimeendelea kuonyesha hata baadhi ya masomo yaliyotangulia kwamba shetani hatabuni mbinu mpya. Shetani hatabuni mbinu mpya, atatumia zile ambazo alizitumia tangu zamani zikafanikiwa. Atazitumia hizo. Lakini hatatumia mbinu ambazo hakuwahi kuzitumia. Nyingi anazitumia lakini anabadilisha kwa mtindo tofauti. Ndio maana Mungu amekuwa akifunua kila namna ambayo anabadilisha mitindo yake ili watu wa Mungu wajihadhari zidi ya kila hila na mbinu za ibilisi. Kumbuka katika kitabu cha Korinto wa pili sura ya pili mstari wa 11 tumeambiwa shetani asije akatushinda kwani hatukosi kujua fikira zake. Tunaweza kujua hila zake na mbinu zake kwa sababu ndani ya maandiko matakatifu zimefunuliwa kwa uwazi kabisa. Leo tutaenda kuangalia hatari ya umizimu. Hatari ya umizimu katika siku za mwisho. Umizimu, AI na umizimu katika siku za mwisho. Tutaenda kuangalia shetani anaandaje ulimwengu wote kwenda kuangamiza ulimwengu mzima kupitia umizimu. AI, umizimu. Tutaenda kuangalia ni kwa namna gani shetani analiandaa ulimwengu wote kwenda kuangamia kupitia umizimu. Lakini tutajiuliza swali. Je, Papa Francis yuko mbinguni? Hilo ni swali ambalo na wewe ukaweza ukajiuliza tunapoenda kuchimba kwa undani kidogo kujifunza kuona je, Papa Francis ambaye ametangazwa kufariki mwezi uliopita, je, yuko mbinguni? Je, mapapa waliofariki wengine ambao ukitaja Benedict wa 16 na wengine wengi, John Paul wa pili na wengine wengi waliotangulia, je, wako mbinguni? Hilo tutaenda kuangalia. Na kwa nini nimekuwekea swali hilo la msingi? Utaenda kuona nini shetani leo anauandaa akili za watu kuzoea madanganyo ya shetani. Shetani anaandaa akili za watu kuzoea madanganyo yake. Kumbuka lengo kubwa hasa ni kuangamiza ulimwengu wote, kuhakikisha kwamba hakuna hata mmoja ambaye atasalimika. Lakini kwa neema ya Kristo wote ambao watamtegemea Kristo kwa uaminifu watasalimika na watajua mbinu na hila za shetani. Kitabu cha Mwanzo. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tunaonyeshwa katika jaribu la kwanza kabisa la shetani. Jaribu la kwanza kabisa la shetani, na ninataka nikuoneshe kabisa hili ndilo ambalo ataenda kufunga nalo. Ataenda kufunga nalo jaribu kubwa kabisa ambalo alifanikiwa kuiangusha jamii ya wanadamu. Kwa jaribu hilo ataenda kufunga historia ya ulimwengu. Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza ukisoma hapa tunaonyeshwa kiumbe mmoja ambaye alilinganishwa na nyoka. Nasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Sasa tunajua wazi shetani, ukisoma katika kitabu cha The Story of Redemption sura ya 2, sura ya 3 na kuendelea, unaweza ukasoma ukaonyeshwa wazi shetani alichukua alimuingia nyoka ili kutekeleza jaribu lake, kutekeleza mpango wake wa kumwangusha Hawa na hatimaye Adam. Kwa hiyo nyoka anachukuliwa hapa akimbeba shetani ndani yake. Kwa wakati ule shetani akiwa ametumia umbo la nyoka, na si mara zote atatumia umbo la nyoka, maana kuna watu wameweka taswira wakimchukulia nyoka ni shetani. Hapana, nyoka sio shetani, lakini shetani alimtumia nyoka kwa wakati ule kwa ajili ya kuangusha Adam na Eva, na alifanikiwa. Lakini natamani tuende katika kile ambacho alikitumia kuangusha. Uongo gani aliutumia pale Eden? Katika kitabu hiko cha Mwanzo sura ya 2, turudi Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17. Mungu alimwagiza Adam akimwambia maneno yafuatayo. 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hili ni agizo la Mungu. Alimwambia Adam
matunda nimekuwekea katika bustanini. Matunda ni mengi bustani ya Edeni, kila aina ya matunda ambayo Adamu asingeweza kuyamaliza, na hata wangekuwa na mke wake wasingeweza kuyamaliza. Yalikuwa ni mengi ya kutosha, lakini akamwambia matunda haya yote ndio kuwekea katika hii bustani, unaruhusiwa kuyatumia kwa chakula. Mwanzo 1 mstari wa 29 aliwaambia hicho ndicho kitakuwa chakula chenu. Lakini tunda moja, matunda ya mti mmoja wa ujuzi wa mema na mabaya. Mti wa ujuzi na mema na mabaya, huu ulikuwa the forbidden tree. Ulikuwa ni mti uliokatazwa. Matunda yake yalikatazwa kutumiwa kama chakula. Na ilikuwa ni mti mmoja tu. Ulikuwa ni mti mmoja. Sasa nilitaka nikupeleke huko nikuoneshe hilo ndilo lilikuwa agizo la Mungu. Na aliwaambia siku mtakapokula mtakufa hakika. Mtakufa hakika. Hilo ni agizo la Mungu. Na ni God's command. Ni amri ya Mungu ambayo alimpatia Adam na Hawa kwamba mkila mtakufa. Listen to Satan what he say. Alikuja kuambia nini shetani anapokuja na madanganyo yake. Sikiliza kile shetani alipokuja kudanganya jamii ya wanadamu. Fungu la 4 la Mwanzo sura ya 3. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Sasa sentensi mbili ndani sentensi mbili kinzani zinamjia Hawa. Moja, sentensi ya Mungu, mtakufa hakika. 2, sentensi ya shetani, hakika hamtakufa. Nataka nikuonyeshe kwamba sentensi hii ya shetani ameitumia tangu Edeni, akaitumia karne zote, akaitumia vizazi vyote, na ataitumia mpaka mwisho wa ulimwengu kudanganya ulimwengu. Kama kwa sentensi hii aliwaangusha Adam na Hawa, usitegemee leo kuna mtu atasalimika akitegemea hekima zake mwenyewe. Sentensi moja, hakika hamtakufa. Hii ilikuwa ni sentensi ya shetani. Na ukiendelea katika sura ile ya 3 mstari wa 5, nini alikipendekeza? Sikia. Anasema kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho. Your eyes will be opened. Your eyes will be opened. Mtafumbuliwa macho. Alafu mkijua mema na mabaya, mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu. Mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo kumbuka shetani aliasi mbinguni kwa sababu ya pride, kiburi. Isaya 14 mstari wa 12 uende mpaka mstari wa 15. Aliangushwa kwa sababu ya kiburi. Na kiburi hicho anakiingiza katika akili za wanadamu. Eva akiwa anasikiliza, mtakuwa kama Mungu mkila matunda ya mti uliokatazwa. Na ukiendelea hapo, si kisa ambacho natamani tuende mbali sana. Nilitamani kukuonyesha kile ambacho ulikuwa ni uongo wa kwanza wa shetani, ni wa kupinga kauli ya Mungu ya ukivunja maelekezo ya Mungu utakufa. Shetani anasema no, you can block God's commandments. You can disobey God and still you will be alive. Anaambia mnaweza kuvunja amri za Mungu, mnaweza msimtii Mungu na bado mtaendelea kuishi. Tena mtapata ujuzi zaidi. Yani hapa shetani alichotaka kuwaambia Adam na Hawa, mkitenda dhambi ndipo mtakuwa na akili kubwa zaidi. Na unajua haya ndiyo ambayo hata leo yanaendelea. Kuna wakati mtu anakuwekea dhana ya kwamba kuna namna fulani ya maisha ukiishi hata kama ni ya uovu, anakuonesha kana kwamba ndipo utakuwa na akili zaidi. Hiki ndicho ambacho shetani alikipanikiza kwenye akili ya Adam na Hawa. Ukila matunda ya mti uliokatazwa. Na nini anakizungumza? Nini anakizungumza? Uelewa unaingizwa na kitu tunachojifunza. Nitagusia tu kidogo. Uelewa unaongezeka kwa kile ambacho tunajifunza. Shetani leo ndio maana akaleta kile kinachoitwa false education. False education, elimu ya uongo as a forbidden tree.
elimu ya uongo, elimu ya Babeli ni sawa na mti uliokatazwa na ni shetani ameileta. Alafu anasema if you don't go to universities you won't have enough knowledge. Lakini matokeo yake yanakuwa ni vice versa, kwa sababu the greatest knowledge, ujuzi mkubwa na wa kweli, ni mmoja tu wa kumjua Mungu. Umizimu katika siku za mwisho, AI na umizimu. Je, Papa Francis yuko mbinguni? Tutaenda kuona. Katika kitabu cha kitabu kile cha Timotheo wa kwanza. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4. Tusikie kile ambacho Bwana anazungumza nasi katika siku hizi za mwisho. Sikia. Basi Roho anena waziwazi, si kwa kificho. Plainly. The Spirit speaks plainly. Roho anena waziwazi ya kwamba katika siku za mwisho. Huyu ni Roho wa Mungu ananena waziwazi ya kwamba in the last days, katika siku za mwisho, nini kitakuwepo? Anasema wengine watajitenga na imani. They will depart from faith. Nimerudia vizuri kabisa, kwa sababu kuna watu leo wanaamini mtu asipoenda kuingia kufanya ibada katika jengo lililoandikwa na jina fulani, anamuita huyo mtu amejitenga na kanisa. Lakini onyo la Mungu kwa wakati huu ni moja, wengine watajitenga na imani. Not the church building but faith. Kama ni kujitenga na jengo la kanisa, kimbia kabisa, wala si jambo la ajabu. Lakini don't depart with faith. Usijitenge na imani. Imani gani? Imani ya ukweli ya wakati huu. Haya, tumeendelea kuangalia masomo mengi yaliyopita. Unaweza ukajifunza pia masomo mengi ambayo yametangulia. Sikia, watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya shetani. Kwa hiyo shetani ataleta mafundisho yake. Na wengine wengi watajitenga na imani. Watasikiliza roho hizi zidanganyazo na kukubali mafundisho haya ya shetani. Siku za mwisho. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3. Sikia, lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. The perils of the last days are upon us. Hatari za siku za mwisho ziko juu yetu. Katika siku za mwisho zitakuwa siku za hatari. Perilous days, siku za hatari, siku za mwisho, nyakati za hatari, siku za mwisho. Kwa sababu utakuwa ni kipindi ambacho moja, kutakuwa na mafundisho ya shetani. Lakini kutakuwa ni wakati ambao watu watajitenga na imani. Nasisitiza, watajitenga na imani. Not the church building but faith. Wengi watajitenga na imani, si majengo ya makanisa. No, departing from faith. Masomo mengi ambayo tumejifunza, ndio maana tumeambiwa ni lazima tuchunguze imani yetu imejengwa wapi. Tuchunguze msingi wa imani yetu. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Je, imani yangu ambayo ninaiamini, msingi wa imani yangu ni kweli umetokana na kusikia neno la Kristo, au the words of the devil, au ni neno tu la shetani? Nimesikia imani hii ambayo nimeijenga, mimi ni Mwadventista Msabato, mimi ni Mkatoliki, mimi ni Mlutheran, mimi ni Muislamu, mimi ni Pentecoste, but where is my faith has been built? Imani yangu imejengwa juu ya nini? Ninadai kuwa ni mtu ana zebu fulani, imani fulani, lakini imani yangu imejengwa juu ya nini? Kumbuka kuna misingi miwili tu.
Mmoja ni msingi wa kweli, mwingine ni msingi wa uongo. True foundation and counterfeit foundation. Tumeambiwa Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11, kwa maana hakuna msingi mwingine ambao utakuja kuwekwa isipokuwa ni msingi mmoja uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Jesus Christ is a true foundation. Msingi wa kweli, Yesu Kristo. Msingi mwingine wa uongo ni msingi ambao unafananishwa. Kumbuka Yesu anatajwa kulinganishwa na jiwe. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 9. Kristo anafananishwa na jiwe au mwamba, the rock. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 25, Yesu anajifananisha na mwamba na anasema mtu ambaye atajenga nyumba yake juu ya mwamba ataitwa ni mwenye akili. Madhoruba yatakuja, tempest will come, majaribu yatakuja, trials will come, lakini nyumba ile haitaanguka. Kwa sababu gani? Misingi yake imejengwa juu ya mwamba. And that foundation, that rock is Jesus Christ. 1 Corinthians chapter 10 verse 4. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya ya 4 inatuonyesha msingi au mwamba ni Kristo. Nyumba yako imejengwa wapi? Imani yako imejengwa wapi? Je, unatumainia mafundisho ambayo chanzo chake ni kusikia neno la Kristo au chanzo chake ni kusikia neno la shetani? Msingi wako umejengwa wapi? Leo tutaenda kuona ni namna gani umizimu, spiritualism, umizimu utateka ulimwengu wote, isipokuwa wachache tu ambao ninatamani wewe uwe miongoni mwao. Ninatamani mimi niwe miongoni mwao, lakini kwa hakika kundi kubwa la watu litatekwa na umizimu. Many will be spiritualists. Wengi watakuwa ni waabudu mizimu without knowing. Na unaweza ukasema mimi sijawahi kusujudia mzimu. Unaweza ukaingia kanisani na ukaabudu mizimu. Taenda kuona wengi ni waabudu mizimu, na hii itateka ulimwengu. Na leo shetani yuko katika viwango vya mwisho kabisa kukamilisha haya madanganyo yake, kuhakikisha wanadamu wote wanaswagwa kwenye umizimu, kumwabudu shetani kwa mgongo wa mizimu. AI tutaenda kuona kwa nini nalinganisha AI. Tutaenda kuona vizuri kabisa. Imani yako imejengwa wapi? Sio wakati wa kukumbatia imani ya dhehebu. You have to hold fast the faith of Jesus, not of denomination. Tunapaswa kuishikilia imani ya Kristo, si ya dhehebu, because many denominations are of the devil right now. Ninaamini hiyo imeeleweka. Kitabu cha Pambano Kuu. Na Pambano Kuu, hivi ndivyo vitabu ambavyo ninavitumia. Na leo natamani niwaambie kitu kimoja. Kuna watu tunaangalia masomo na hiki kitabu huna. Sijui una nakala gani, lakini hichi kitabu huna. Na wengine si kwamba uwezo wa kukipata haupo. Maana hichi kitabu huenda kisivuke hata 10,000. Lakini unanunua nyama kilo 2. Unashindwa kununua hichi kitabu. Tafuta kitabu cha Pambano Kuu. Tafuta kitabu cha Pambano Kuu. Vitabu hivi vinapatikana kwa ambao wanavihitaji. Wako watu ambao tunaweza kuunganisha nao ukavipata kwa idadi ambayo unahitaji. Kwa hiyo nilitamani hii ndio nakala ambayo ninaitumia. Ninatumia nakala za Kiswahili lakini nimekuonyesha na muundo huu. Kwa hiyo hivi vyote vinafanana. Ni picha tu zinatofautiana. Nakala za Kiswahili ndizo ninatumia, lakini the great controversy ya Kiingereza, kwa wale ambao wanatumia Kiingereza nitakuwa nikitaja pia pale inapowezekana. Kitabu hiki cha Pambano Kuu ukurasa wa 456.
456, lakini ni sura ya 34. 456 na sura ya 34. Tuone kile ambacho Bwana anazungumza nasi leo kuhusiana na fundisho la umizimu. 456, sura hii ya 34. Ukipata muda tulia isome vizuri kwa umakini. Mimi nita highlight ama nitachukua zile vitu ambavyo natamani kushare na wewe, lakini vile ambavyo vitatuonyesha vitahusiana sana na kulingana na mada ambayo ninatamani tujifunze. Lakini tumia muda wako, soma. Tumia muda wako, soma. Usikubali kuwa msikilizaji tu wa mafundisho ambayo wewe mwenyewe hutaki kuyasoma. Tumia muda wako, soma. Tumeambiwa seek the Bible to know by yourself. Chunguza maandiko kwa ajili yako mwenyewe ili usijenge imani yako juu ya mchanga. Nilisahau tu kukwambia juu ya hizo foundation, true foundation and counterfeit foundation. Juu ya mchanga, msingi uliobandia. Na huu ni wa maneno tu yasiyokuwa na msingi wowote katika neno la Mungu. Kwa hiyo tumia muda wako, soma. Soma maandiko haya. Muda utafika hutakuwa nayo haya. Soma maandiko haya, tumia muda wako, commit scriptures to memory. Hifadhi ahadi za Mungu katika kumbukumbu za akili zako. Ukikaa katika mazingira ya namna hii, umetulia, you can contemplate what have been kept in your mind. Unaweza ukatafakari kile ambacho umekitunza katika akili yako. Kwa hiyo hicho nitamani kushare na wewe. Sikia, anasema hivi, twende ukurasa wa 463, The Great Controversy, page 559, 560. Utaenda kuangalia kurasa hizo mbili. Katika aya ya pili 463, mjumbe wa Mungu anasema, watu wengi watakabiliana ana kwa ana na roho za mashetani. Watu wengi watakabiliana face to face. Watakabiliana uso kwa uso na roho za mashetani. Sikia, anasema katika maumbo ya jamaa zao wapendwa au marafiki zao, na watatangaza maasi ya hatari kubwa sana. Tunatahadharishwa na neno la Mungu kwamba watu wengi watakabiliana na roho za mashetani uso kwa uso na mashetani hawa watakuja na maumbo ya nini? Watakuja katika maumbo ya jamaa zetu au jamaa zao wapendwa na au marafiki zao, na watatangaza maasi ya hatari kubwa sana. Utaenda kuona nini anamaanisha. Mizuka hii itaomba kwa ajili ya upendo wetu wenye huruma, na itatenda miujiza kuthibitisha kujifanya kwao. Mashetani uso kwa uso na roho za mashetani. Sikia, anasema ni lazima tujiandae. We must prepare. Ni lazima tujiandae kupambana nayo kwa kutumia ukweli wa Biblia, kwamba wafu hawajui neno lolote, na kwamba hao wanaotokea ni roho za mashetani. Tunaambiwa wakati si mbali watu wengi watakabiliana uso kwa uso na roho za mashetani. Na roho hizi za mashetani zitakuja katika maumbo ya rafiki, maumbo ya ndugu ambao walishafariki. Neno la Mungu katika kitabu cha Mhubiri 9. Hapa nitazungumza vizuri kabisa na wale ambao wanafanya ibada za wafu, kuwaombea wafu, kuwaomba wafu. All these are satanic doctrines. Tutaenda kuona vizuri mafundisho ya shetani, kuwaomba wafu, kuwaombea wafu. Yote tutaenda kuyangalia. Preparing a people wanaandaa watu kuanguka katika madanganyo ya kishetani ya kuabudu mizimu. Kwa sababu kila ambaye anamuomba aliyekufa anaabudu mizimu. Kila ambaye anamuombea aliyekufa anaabudu mizimu. And this is according to the Bible. Sikia,
muda kitambo mbele yetu. Kuna saa ya kujaribiwa itakayoujia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Muda kitambo mbele yetu, not a far distant. Muda kitambo mbele yetu, muda si kitambo. Anasema kuna saa ya kujaribiwa, a testing yao. Kuna saa ya kujaribiwa itakayokuja kuwajaribu wanadamu wote. Remember the desire of ages. Tumeambiwa kila mwanadamu atajaribiwa. Kila mwanadamu. In these last days, you will be tested as long as you are a human being. Ili mradi umekuwa mwanadamu, utajaribiwa. Na moja ya majaribu makubwa kabisa ya Ibilisi, spiritualism, umizimu, ibada za wafu, umizimu. Na tutaenda kuona leo hatatumia katika muundo kama wa zamani, muundo ambao watu waliukariri sana. Leo atakuja kwa namna nyingine kabisa ambayo wanadamu wataikumbatia kwa kuipenda sana, without knowing that they are worshiping spiritualism, umizimu. Sikia, anasema wote ambao imani yao haikujengwa imara katika neno la Mungu watadanganywa na kushindwa. Wote ambao imani yao haikujengwa imara katika neno la Mungu, first of all, they will be deceived and they will be defeated. Moja, watadanganywa, lakini pia watashindwa. Kwa sababu gani? Their faith are not firm built on the word of God. Imani yao haikujengwa imara katika neno la Mungu, they will be defeated, they will be deceived. Imani yako imejengwa wapi? Imani yako imejengwa wapi? Ndilo swali ambalo nilitanguliza kuuliza mwanzoni. Imani yako imejengwa wapi? Wewe ni Mkatoliki ndio, but imani yako imejengwa wapi? Wewe ni mlokole, it's okay. Wewe ni Muislamu, ni sawa. Ni Mpentekoste, ni Mluserani, ni nani, vyovyote vile na ulivyo, Muadventista, Msabato, imani yako imejengwa wapi? Katika neno la Mungu au katika maneno tu ya wachungaji? Sand foundation. Sikia, anasema Shetani hufanya kazi kwa madanganyo yote ya udhalimu ili kuwashinda wanadamu, wana wa wanadamu, na ila zake zitaongezeka daima. Ila zake zitaongezeka daima. Wale ambao wanatafuta elimu ya kweli kwa bidii na wanang'ang'ania kutakasa roho zao kupitia utii, kwa namna hiyo wanafanya kile kinachoweza kuandaa kwa ajili ya pambano. Hao watapata ulinzi imara wao watapata ulinzi imara kwa Mungu wa kweli. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, ahadi ya Mungu inasema, mimi nami nitakulinda. Ufunuo Yohana 3:10. Ndiyo ahadi ya Mwokozi, mimi nami nitakulinda. Lakini kwanza ni lazima tushike neno la subira ya Kristo, amri za Mungu na imani ya Yesu. Ufunuo 14:12. Sikia, anasema atatuma haraka kila malaika kutoka mbinguni kuja kuwalinda watu wake, kuliko kuiacha roho moja inayomwamini kushindwa na Shetani. Wote ambao watamtumainia Kristo, wataitunza neno la subira ya Kristo, amri za Mungu na imani ya Yesu, malaika watatumwa kwa ajili yao kuwalinda wasidanganywe na Shetani. Umizimu. Moja ya fundisho ambalo limeteka ulimwengu wa Kikristo leo ni fundisho la umizimu. Fundisho la kujua kwamba wafu wako wapi. Ni fundisho linalosumbua ulimwengu wa Kikristo. Hapa Wakatoliki wamedanganywa, siwezi kuficha. Hapa walokole wamedanganywa. Hapa Waislamu wamedanganywa. Hapa Walutheran wamedanganywa. Hapa Mennonite wamedanganywa kuhusiana na wafu wako wapi. Na wengi wa waadventista wanaojiita Waadventista wa Sabato pia hapa nao wamedanganyika. They don't understand the real state of the dead.
lakini hili ndio litakuwa ni jaribu kubwa kabisa. Kumbuka tumeambiwa the great controversy. Tumeambiwa katika kitabu hiki cha the great controversy, kitabu cha pambano kuu the great controversy, page 587 589 486, kitabu cha pambano kuu 486, lakini ni sura ya 36. Sura ya 36 aya ya mwisho kabisa. Sikia, anasema kupitia makosa mawili. Sikiliza kwa makini kabisa. Kupitia makosa makubwa mawili, two great errors. Makosa makubwa mawili. Anasema kutokufa kwa roho, kosa la kwanza, utakatifu wa Jumapili. Shetani atawaleta watu chini ya udanganyifu wake. Makosa makubwa hayo mawili. Kosa la kwanza ni kutokufa kwa roho. Kosa la pili ni utakatifu wa Jumapili. Kuna wengine wamenaswa na kosa moja, lakini kuna wengine makosa yote mawili amenaswa nayo. Haya ni mafundisho ya makosa. Hii ya kuamini kwamba mwanadamu akifa bado anaendelea kuishi ni fundisho la Shetani. Hii la kuamini kwamba Jumapili ndiyo siku ambayo Mungu ameitakasa kwa ajili ya ibada ni fundisho la Shetani. Makosa makubwa mawili. Sikia, anasema wakati kosa la kwanza linaweka msingi wa umizimu. Kwa hiyo kumbe tunapozungumzia swala la umizimu, tunazungumzia fundisho linalofundisha ya kwamba mwanadamu akifa anaendelea kuishi katika ulimwengu mwingine, anaendelea kuishi mahali pengine, na wengine wanaenda mbali zaidi wakionyesha kwamba akifa anaenda mbinguni. Na ndio maana nikakuuliza swali, je, Papa Francis ameenda mbinguni? Na nitakuonesha ni kwa sababu gani nimezungumzia, nimemtaja yeye. Utaenda kuona vizuri kabisa nini leo Shetani anakifanya. Na watu wa Mungu ni lazima tuamke, otherwise we will perish. Tutaangamia tusipoamka sasa. Tusitegemee kuna wakati mwingine tutaamka. Tusitegemee kabisa. Sikia, kosa la kwanza linajenga msingi wa umizimu, lakini kosa la pili linatengeneza mkataba wa kukubaliana na Rumi. Kwa hiyo kila ambaye anaamini kwamba mwanadamu akifa anaendelea kuishi mahali fulani, moja, anakubaliana na ibada ya mizimu. Na tuenda kuona hii mizimu, misukule, mizuka ni vitu gani? Ni vitu gani? Maana leo kuna viumbe watu wanaita ni mizuka, sijui misukule, sijui nyamkera, sijui hivi vyote ni vitu gani? Mizimu. Ngine mizimu ya mababu. Je, ni ya mababu kweli? Lakini kumbuka ndilo fundisho litakalo uteka ulimwengu wote. Ulimwengu wote. Wengi watatekwa hapa. Ndio maana tumeambiwa tutakutana uso kwa uso na roho za mashetani. Kutokufa kwa roho, utakatifu wa Jumapili ni mafundisho makubwa ya uongo mawili ya Shetani. Moja, linawajenga watu kuabudu mizimu. Fundisho la pili, utakatifu wa Jumapili, linamjenga mtu kukubaliana na mamlaka ya Rumi, si mamlaka ya Mungu, never. Ila linamjengea mtu kukubaliana na mamlaka ya Rumi, mamlaka ya Roma, mamlaka ya upapa, mamlaka ya kanisa Katoliki. Fundisho la Jumapili, maana wao ndio waasisi. Vitabu vyao vinaweka wazi kabisa kwamba ibada ya Jumapili imeanzishwa na Wakatoliki. Si Mungu, haitambui kabisa. Sikia
Sikia. Anasema Waprotestanti wa Marekani watakuwa wa kwanza kunyoosha mikono yao kuvuka shimo kubwa kushika mkono wa mizimu. Waprotestanti wa wapi? Marekani. Watakuwa wa kwanza kuvuka shimo. The great gulf, fixed gulf. Kuvuka shimo kubwa lililowekwa na kushika mkono wa umizimu. Umizimu. Sikia. Anasema watafikia rindi kuu la kushikana mikono na mamlaka ya Romani. Na chini ya ushawishi wa muungano huu wa sehemu tatu, nchi hii itafuata katika nyayo za Rumi katika kukanyaga haki za dhamiri. Kukanyaga haki za dhamiri ni kutawala utashi wa watu katika masuala ya ibada. Yaani kuamuru watu nini waabudu, wapi waabudu, lini waabudu. Hiki ndicho ambacho Marekani watakifanya muda si mrefu. Tumekuwa tukijifunza, ishara zinaonyesha wazi kabisa. Unajua leo sijui watu wa Mungu afanye nini. Wakati ambapo rais wa Marekani Donald Trump anafananishwa na vitu vitatu. Kwanza anafananishwa na mfalme Konstantino. Haitoshi, anafananishwa na mfalme Nebukadreza. Haitoshi, anafananishwa na papa. And still we are asleep. Bado tumelala tu. Tunataka nini? Bado tunaendelea kufanya ziaka. Tukisema maono hayo hayakawii. Maono siku hizo hazitimii. Na maono hayo yanaendelea kukawia. Kwamba mambo yanakaa hali hiyo hiyo tangu siku za babu zetu. Bado watu wanaendelea kuzungumza maneno hayo ya ziaka. Vitu vitatu hivyo. Konstantino, sheria ya Jumapili. Mfalme Nebukadreza, sheria ibada ya lazima, sheria ya Jumapili. Mamlaka ya papa, sheria ya Jumapili. And still we are asleep. Naenda kuona wakati watu wa Mungu tunaendelea kulala na kubeza maonyo na kudhiaki wajumbe wa Mungu na kuendelea kutukana, shetani anaendelea kusuka mipango yake. Na fundisho lake kubwa anaenda kuwakamata wengi kabisa. Umizimu. Na atatumia hiki ambacho kinaitwa leo AI. Artificial intelligence. Leo nimekuwekea swali, je, Papa Francis yuko mbinguni? Kwa sababu katika mitandao leo unaonyeshwa kila ukizunguka Papa Francis mara anavishwa taji na muuni. Nilishakwambia huyo si Yesu, ni muuni tu hapo. Anavishwa taji, lakini ulimwengu kwa kiasi kikubwa unamuita huyu ni Yesu. Kwa kiasi kikubwa. Kwa nini wanamtumia? Kuna ajenda mbele ya safari. Lakini akili za watu zinazoea na kuamini kwamba huyu Papa Francis bado anaishi mahali. It is a false doctrine, ni uongo. Hakuna mahali anaishi, yupo kaburini hata leo. Yupo kaburini, aende wapi? Kwa hiyo ni mafundisho ambayo ni kinyume kabisa na maandiko. Kinyume kabisa. Lakini yamezidi kuendelea kwa lugha ile ambayo imezoeleka, yamezidi kutrendi. Mitandao ya YouTube, Facebook, unaoneshwa Papa Francis yuko mahali kana kwamba yuko ulimwengu fulani, anakula starehe. Mara yuko mbinguni, mara yuko huko. Nini akili za watu zinajengeka? Anaishi mahali fulani. Hakuna mahali anaishi. Amekufa na kaburi lake lipo. Hajaenda mahali. Lakini akili za watu zinajengewa hali hiyo. Waamini kwamba mtu akifa anaendelea kuishi mahali fulani. Nakumbuka ulimwengu unaenda katika wakati ambao watu watakutana uso kwa uso na sura za watu waliokufa.
Kwa hiyo shetani anajitahidi kuwajengea watu waone hii hali ni ya kawaida. Hii hali ni ya kawaida. Na anatumia nini? AI. Umizimu wa kisasa. AI. Kutengeneza video hizi. AI. Video za namna hiyo. AI. Ndio inayotumika kutengeneza, kuonyesha kwamba hao mapapa wanakula mahari, wanakula. Lakini nini shetani anakifanya? Kupitia fundisho la umizimu, anavunja kanuni ya kumuonesha kwamba Mungu anahukumu kwa haki. Kwa hiyo hata majibu tu maovu yanaonyeshwa na yenyewe yanaenda mbinguni. Spiritualism. Spiritualism. Kwa mfumo wa AI. Na watu wanafurahia. Papa Francis anakula mikate. Haya ni mapepo. Ni mashetani haya, sio wanadamu. Haya ni mashetani, haya ni mashetani, sio wanadamu. Ni mashetani haya. Ufunuo 16. Haya ni mashetani mpendwa, si Papa Francis, sio Benedict, it is devils. Sio wanadamu hawa. 16. Ufunuo wa Yohana 16 mstari wa 13. Sikia. Anasema nikaona roho tatu za uchafu. Roho tatu za uchafu. Anasema zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Ni nini? Anasema hizo ndizo roho za mashetani, spirit of the devils. Roho za mashetani. Hakuna ameenda mbinguni, hakuna papa hata mmoja ameenda mbinguni. And by the way, it is impossible for the Pope to go in heaven. Mtu wa kuasi hawezi kubadilika. Mtu wa kuasi. Nenda ukasome wa Thessalonike wa pili. Wa Thessalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 8. Mtu wa kuasi atendaye kazi kwa mfano wake shetani katika ishara zote na maajabu ya uongo, kama huo unaoona. Uongo huo, ishara na maajabu ya uongo. These are devils. Devils. Hakuna mbinguni wanaenda, na ndio maana wanayowavisha mataji wanaopokea ni wauni. Huyo muuni Semiramis, muuni huyo muigizaji comedian. Hakuna Yesu, hakuna Maria hapo. Hakuna mtu hakuna Yesu, hakuna Maria, wote ni wauni. Lakini nini watu wanajengewa akilini? Watu wanajengewa katika akili zao kuonesha kwamba kina hao mapopo waliokufa wanaishi mahali fulani kwenye ulimwengu anastarehe. Eti alipokuwa anaishi anaendeshwa na matairi, leo anatembea kana kwamba ni kijana fulani. Falsehoods. Hii ni kuandaa watu kwenda kupotea mpendwa. Amka. Kuandaa watu kupotea. Umizimu wa kisasa. Spiritualism. Umizimu wa kisasa. Na shetani leo atatumia AI kuandaa watu kuingizwa mapepo, AI kupitia kuwapandikiza mapepo, AI kupitia mafundisho ya uongo, AI spiritualism, watu kuabudu mashetani, AI. 488 487 kitabu cha Pambano Kuu. 487 kitabu cha Pambano Kuu. Sikia, kwa kadiri umizimu unavyofanana kabisa na Ukristo wa jina wa leo, unakuwa na uwezo mkubwa sana wa kudanganya na kukamata kwa welevu. Huu mizimu huu, watu wanaamini, unakuwa na uwezo mkubwa sana wa kukamata watu kwa welevu. Kukamata watu kwa welevu. Sikia. Anasema, shetani mwenyewe ameongoka ili kuendana na utaratibu wa kisasa wa mambo. Anaenda na utaratibu wa kisasa wa mambo. Huyu ni shetani. Hata tumia tena yale mamizimu, majitu anavaa maguo meusi na mekundu, neva. Mizimu anakuja na mwanadamu amevaa suti, ama kama hivyo. Umizimu, sikia, ataonekana katika tabia ya malaika wa nuru. Tabia ya malaika wa nuru. Na wengi wanaoona, sikia, nataka nikuoneshe tu, wengi wanaoingia wanaangalia picha hizi, wanafurahia.
Oh, papa wetu amepaa, yuko mbinguni, anakula mikate. Sikiliza. Anasema kupitia mawakala wa umizimu miujiza itafanyika. Miujiza itafanyika. Wagonjwa wataponywa. Na maajabu mengi yasiyokanushika yatafanyika. Kuna vitu unaona kabisa hawa AI kupitia hizi video wanazozifanya za Pope Francis, na wakati mwingine wanaonyesha ile fundisho lao la Utatu Mtakatifu, the Trinity of the Devil, wakionyesha vizuri hao wauni watatu, wakiwaonyesha ni Utatu Mtakatifu. Wakati mwingine wakionyesha na vitu vingine wanaonyesha you can't refute, utapingaje hao watu hawari. Na unaona atafuna mikate. It is only through the Bible that the dead know nothing. Wafu hajui lolote. Hajui chochote. Akifa anakufa. Na ni mmoja tu mwenye uwezo wa kumfufua mtu, Kristo. Hakuna mwingine. Huyu anayemuita Kristo muuni hana uwezo huo. Huyu si Kristo. Antichrist. And by the way, Antichrist is a purpose. Sikia. Anasema kupitia wakala wa mizimu tumesoma, na kwa kadiri roho za mashetani zitakavyodai kuiamini Biblia na kuonyesha heshima kwa taasisi za kanisa, kazi zao zitakubaliwa kama udhihirisho wa uwezo wa Mungu. Msitari wa kutofautisha. Sikiliza mpendwa hapa. Msitari wa kutofautisha. The distinguishing line. Msitari wa kutofautisha kati ya wanaojidai kuwa Wakristo na makafiri sasa haiwezekani kutofautisha. Huyu anajiita Mkristo, lakini anaona picha hizi, anaangalia, wanaendesha baskeli, wanaendesha spiritualists. Huu ni umizimu wapendwa, huu ni umizimu. Na watu wanaandaliwa kwenda kuangamia. Spiritualism. Haya, leo ukakutana naye njiani, unadhani nani atamkimbia? Atamkumbatia. Hugging the devil. Na shetani anaonyesha majitu maovu sana aliyoishi kwenye ulimwengu, wakifa wanaenda mbinguni. Kauli ya Papa Francis kupitia makala inayoangazia maisha na kazi zake, kuwa watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja wana haki ya kuwa na familia, na kwamba anadhani wanastahili kuwa na asasi za kisheria za kuwatetea. Papa Francis amesema hakuna mtu anayestahili kutengwa ama kufanywa ajihisi mnyonge kwa kuamua kuwa katika uhusiano wa aina hiyo. Najua bila shaka hilo Angela limezua gumzo kubwa mitandaoni. Naam, gumzo ni kubwa hasa na kila mtu ana yake. Frank ameandika, wakati umefika wa watu hawa nao kutambuliwa. Papa huyu ni mfano wa kuigwa. Huyu leo ambaye alizinisha mashoga wa uane, eti leo anafurahia mbinguni. Wapi alitubu? Kwa wazi. Dhambi ya wazi inatubiwa kwa wazi. Yaani amekufa anahalalisha mashoga wa uane. Amekufa anaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Which kind of heaven? AI will take over the world. Kupitia artificial intelligence, shetani atauteka ulimwengu. Atauteka ulimwengu. Sikia. Anasema washiriki wa kanisa wanapenda yale ambayo ulimwengu unayapenda, na wako tayari kujiunga nao. Na shetani anadhamiria kuwaunganisha katika kundi moja. Kundi moja. Kwa kufanya hivyo, anaimarisha kazi yake kwa kuwaswaga wote katika safu ya nini? Umizimu. Shetani anatamani wanadamu wote waunganishwe kwenye kundi moja, kuwaswaga katika safu moja ya umizimu. Umizimu unakuja kuwaunganisha watu wa Kristo wanaoishi kama ulimwengu, wanaotamani kutembea kama ulimwengu. Wataunganishwa na ulimwengu katika safu moja na wapenda anasa na makafiri through spiritualism. Watu wasalimu amri kwenye mizimu. Sikia. Wakatoliki
Wakatoliki ambao wanajivunia miujiza kama ishara maalum ya kanisa la kweli watadanganyika kwa urahisi na uwezo wa utendaji huu wa ajabu. Na Waprotestanti wakiwa wameshatupa tayari ngao ya ukweli, nao pia watadanganyika. Makanisa ambayo leo ukweli wanaona kana kwamba ni mafundisho ya shetani, wanaohubiri ukweli wanaona kana kwamba ni mashetani, will be deceived. Wengi watadanganywa kwa sababu leo ukweli wanaona ni uongo. Wanaohubiri ukweli wanaona ni waasi, apostates, offshoots, will be deceived, whether it is a pastor, deacon, bishop or a church member. Awe ni mchungaji, awe ni shemasi, awe ni mzee wa kanisa, awe ni askofu, awe ni mshiriki wa kanisa wa kawaida, lakini ikiwa leo anaitupa ngao ya ukweli na kuwaona wale ambao wanafundisha ukweli kana kwamba wamepotea na ni mashetani na ni waasi, hawa wote wanaochukua mtazamo huo wa uongo watadanganyika na wataabudu mizimu. Whether you like or not, unapenda au haupendi, utaabudu mizimu. Sikia, anasema Wakatoliki, Waprotestanti na wapagani wote kwa pamoja watakubali kuwa na mfano wa utauwa tu bila nguvu. Makundi matatu yanaenda kuungana: Wakatoliki, Waprotestanti na wapagani, wote wataungana katika safu moja kuabudu mizimu. Huko tunakoenda wote wataamini kwamba mtu akifa anaishi mahali fulani, purgatory, jitoalani. Where is purgatory? Katika ulimwengu wapi ipo yao? Iko wapi hiyo purgatory? Iko wapi? Nchi gani? Na watu wanakaa huko hadi lini? Mafundisho mengine ni uongo wa wazi kabisa. Purgatory watu wanakaa mpaka lini huko? Sikia, anasema hivi, na wataona katika muungano huu maendeleo makubwa ya kubadilika kwa ulimwengu na kuanzisha milenia inayotarajiwa kwa muda mrefu. Kwa njia ya umizimu, shetani ataonekana kama mfadhili wa wanadamu. Umizimu, kwa njia ya umizimu ataponya magonjwa ya watu. Si ajabu, sio ajabu. Sikia, na kudai kuleta mfumo mpya na ulio bora zaidi wa imani ya dini, lakini kwa wakati huo huo akitenda kazi kama mwangamizaji wa roho za watu. Umizimu. Ni mtu mmoja alitolewa mfano katika Biblia. Nitataja baadhi ya mafungu, hatutatumia muda mwingi sana leo. Aliyejulikana kama Sauli. Tunamsoma katika kitabu cha Samuel wa kwanza sura ile ya 28. Sauli aliyekuwa mfalme, kwa sababu ya kumwasi Mungu. Nataka nikuoneshe nini ambacho kitawafanya wengi waabudu mizimu, wakubaliane na ibada za uongo za mashetani. Kwa lazima, unataka au hutaki, nataka nikuonyeshe siri ilipo. Sauli alikataa kutii maelekezo ya Mungu na alimchukia Samueli. Samueli alikuwa ni nabii aliyezungumza ukweli, na kwa kumkemea kwa kuzungumza ukweli, Sauli alimchukia na kutaka kumsikiliza. Na kitendo cha kukataa kusikiliza ukweli, Sauli alijiachanisha mwenyewe na Mungu. Na hiko ndicho ambacho kitatokea kwa wote ambao wanakataa kusikiliza ukweli leo. Watajitenganisha wao wenyewe na Mungu, na wakati jaribu la mwisho linapokuja, wakati majeshi ya Wafilisti yanapokuja kupigana, wataomba mbaraka wa Mungu, wataomba nguvu za Mungu, but God will answer nothing. Mungu hatajibu kwa sababu wamemkataa. Ndivyo ilivyotokea kwa Sauli. Wakati alikuwa katika wakati wa kumuhitaji sana, anaona majeshi yanakuja. Sunday is coming. The Roman armies are coming.
Zoruba inakuja, ndipo anapiga magoti anasema, "Oh Baba, nisaidie nishinde sheria ya Jumapili." But we have been told by our God. Tumeambiwa na Mungu kwa wakati mwingi, sheria ya Jumapili tunaikataa sasa hivi. Enlightens chapter 67. Maandiko ya awali chapter 67. Tumeambiwa wote wale ambao wanatamani kuishinda chapa ya mnyama wanapaswa kusema sasa, hatutajali sheria ya mnyama leo, kwa kukubali ukweli. Lakini Sauli alikataa ukweli. Nini matokeo yake? Aliuendea mchawi wa Endori kutafuta msaada. Kwanza yale majeshi yalimtia woga, yalimtisha, kwa sababu hakuwa na ngao. Ngao tumeambiwa ni ukweli, ambao tumesoma hapa. Wa Protestant wanaitupa ngao ya ukweli, na wanakubalia nini? Rudia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1. Wanakubaliana na mafundisho ya danganyayo na roho danganyazo za mashetani. Wanakubali fables, mafundisho ya uongo. Wanakataa ngao ya ukweli inayoita sauti ya Mungu, inayoendelea kuita kwamba siku ya 7 ya juma ndiyo Sabato. Lakini leo watu wanakumbatia siku ya kwanza ya juma. Idol Sabbath, sanamu, ibada ya sanamu ya kuliabudu jua. Leo tunaambiwa wafu hawajui neno lolote, lakini wa Protestant hawa pamoja na kupiga magwaride kabisa ya kuwapigia wafu, wanawaingiza makanisani eti naenda kumuaga aliyekufa. Lakini nani anaagwa? Devil, shetani ndio anaagwa. So, na aliyekufa unamuaga ni anasikia nini? Unamuaga nini? Yeye ametulia tu. Unamuaga nani ambaye ameshawahi kuaga aliyekufa akamjibu, "Haya, kwa heri, tutaonana"? Nani alishawahi kujibiwa? Tutumie akili wapendwa, tumia akili. Wewe lini umewahi kumwaga aliyekufa akakujibu, "Kwa heri, niagieni"? Amejibu, "Haya, naenda kuwasalimu huko." Lakini leo na makanisa ya Protestant, hata makanisa ya Kisabato, wafu wanaingizwa makanisani eti tunamwaga kwa mara ya mwisho. Yesu alifanyiwa hivyo. Lakini hii ni ibada ya wafu, spiritualism. Ibada za wafu hizi, spiritualism. Na wote wanaokubaliana na mkondo huu wa uongo watakubaliana na ibada za wafu tunapokwenda. Kama Sauli, hata pasipo kupenda, alijikuta yupo miguuni pa mchawi wa Endori. Turudi 456. Anasema huduma ya malaika watakatifu. Aya ya kwanza kabisa, sura ya 34. Pambano kuu. Kama ilivyoelezwa katika maandiko, ni ukweli wenye faraja kuu na wa thamani kubwa kwa kila mfuasi wa Kristo. Huduma ya malaika. Nataka nikuonyeshe malaika. Sikia, lakini fundisho la Biblia kuhusu jambo hili limetiwa giza na kupotoshwa na makosa ya theolojia maarufu, popular theologies, theolojia maarufu ambazo leo ndizo zinazozalisha wachungaji. Mafundisho ya makosa. Na nitaendelea kuhubiri. Theolojia inazalisha wachungaji wa uongo, na kila ambaye ataitwa mchungaji kwa sababu amesoma tu theolojia ni mchungaji wa uongo, ni mchungaji wa mshahara. Na Yesu anaendelea kusema mtu wa mshahara si mchungaji. Sikia, fundisho la asili ya kutokufa lililochukuliwa kutoka kwenye falsafa ya kipagani na katika kipindi cha uasi mkuu likaunganishwa katika imani ya Kikristo limechukua mahali pa ukweli. Leo mtu akifa ndipo kama mfalme na nyimbo zinaimbwa na vilio, na pamoja na kwamba wengine wanakodiwa kulia hapo, usanii wa kutosha na kulialia. Lakini nini kinafanyika? It is a worship, ibada. Pale ni ibada. Mishumaa inawashwa, ibada. Na mchungaji anasema ndugu yetu ameshafika mbinguni. Na mwili uko hapa.
Sasa kama unaamini hivyo, kesho na leo na kesho ukakutana naye, utakataa sio yeye? Utakataa sio yeye. Sikia, anasema hivi, unaofundishwa kwa wazi kabisa katika maandiko yasemayo kuwa wafu hawajui neno lolote. Fundisho la kutokufa kwa roho, yani kwamba mtu akifa bado anaendelea kuishi mahali fulani, limechukua mahali pa ukweli wa wazi unaofundisha kwamba wafu hawajui neno lolote. Hawana ijara tena, kumbukumbu lao limesahauliwa, wala hawajui chochote. Hawana sehemu katika yote yanayofanyika wapi? Chini ya jua. Hawaelewi. They understand nothing. Lakini hawa wanaotokea utasema mimi nishakutana naye. Ulikutana na pepo, sio mwanadamu. Na ndio maana nimekuonyesha hawa wanaozagazaga YouTube, Facebook, kila mahali ili kuaminisha watu kwamba huyu aliyekufa anaenda mbinguni, ameenda mbinguni. Hawa ni mapepo, si wanadamu, ni mashetani. Kwa sababu wafu hawajui neno lolote, na hao wameshakufa. Nini hao? Yaani amekufa anaendesha na magurudumu, amejikunyata. Leo anakimbia. Tumia akili. Miili itakaopatiwa nguvu ya inakuvishwa utukufu ni pale Kristo atakaporudi mara ya pili. Amerudi? Bado. Anasema watu wengi sana wamefikia kuamini kwamba roho za wafu ndizo roho zinazotumika zikitumwa kuwahudumia wale watakaourithi wokovu. Na kinyume cha hili kuwa ushahidi wa maandiko wa kuwepo malaika wa mbinguni na uhusiano wao na historia ya mwanadamu kabla ya kifo cha mwanadamu. Wengi wanaamini kwamba mtu akifa anaendelea kuwahudumia watu. Anaendelea kuzunguka watu kuwahudumia. Lakini swali, sikia. Fundisho la mwanadamu kuwa na utambuzi katika mauti na hasa imani kuwa roho za wafu huja kuwahudumia watu walio hai limeandaa njia kwa ajili ya umizimu wa kisasa. Kuwahudumia watu walio hai. Naweza ukaona mpendwa, kuwahudumia watu walio hai, kwamba wafu ndio wanahudumia watu walio hai. Never. Mwanadamu akifa amekufa. Wanaowahudumia watu walio hai ni malaika. Sasa zingatia, kuna malaika wa Mungu na kuna malaika wa shetani. Malaika wa shetani hawa ndio mapepo. Ndio mizuka, ndio mizimu, ndio vinyamkela na lugha nyingine unayoifahamu wewe. Ndio majini. Hawa ni malaika waovu, mapepo, si wanadamu waliokufa. Mtu akifa amekufa, and hawezi kutokea mahali pengine. As long as amezikwa. Achana ile watu wanasema amemficha mahali ili ambebege maji. Ameficha mapepo, sio mtu. Pamoja na mazingaumbwe yote anaweza akafanya na miujiza yote aliyofanya, lakini ni lazima tubebe sentensi moja tu: wafu hawajui neno lolote. Full stop. Kama alikufa, amekufa. Umekutana baba yako alikufa, mdogo wako alikufa, padri wako alikufa, ukikutana naye uso kwa uso, ni jua moja kabisa, huyu nilionaye mbele yangu ni shetani, sio mwanadamu. Sio mwanadamu. Kwa sababu gani? Kama watu wanaruhusiwa kuingia mbele za Mungu, wafu wanaruhusiwa kuingia mbele za Mungu na malaika watakatifu, na kupendelewa kuwa na maarifa ya juu kabisa kuzidi waliokuwa nayo kabla ya kufa, kwa nini? Kwa nini hawarudi duniani kuwaelimisha na kuwafundisha walio hai? Alikuwa hai anaendeshwa na matairi, eti leo amekufa anaanza kuendeshwa na kupaa. Kwa nini asirudi? Kama sio pepo hili, kwa nini asirudi? Kwa nini asirudi? Sikia, hilo ni swali. Kwa nini wasirudi kama wana uwezo mkubwa kuliko waliokuwa nao mwanzo? Sikia, anasema ikiwa kama inavyofundishwa na wanasiolojia wengi maarufu kwamba roho za wafu zinawazungukia wanarafiki zao duniani, kwa nini haziruhusiwi kuongea nao?
Kwa nini? Kuwaonya juu ya uovu na kuwafariji katika huzuni. Inakuwaje wale wanaoamini kuwa mtu anapokuwa amekufa huwa na utambuzi wa mambo, wanakataa wanakataa kile kinachowajia kama nuru ya Mungu inayotolewa na roho zilizotukuzwa? Yaani wakati huo wanaamini mashetani, wanakataa malaika wa Mungu. Ni akili gani hiyo? Lakini huo ni mfereji ambao unaleta mafundisho ya umizimu. Mafundisho ya umizimu. Na hiki ndicho shetani anachokitamani kufanya. Sikia, hatari ya umizimu. Hatari ya umizimu. Sura 34, pambano kuu. Tumia muda wako isome vizuri kabisa. Anasema hivi: Shetani anajifunza kila kiashiria cha hali ya akili ya asili ya mwanadamu. Anazingatia dhambi ambazo kila mtu binafsi anaelekea kuzitenda, na kisha anachunga sana ili nafasi isikosekane ya kufurahia. Kwa sababu gani? Hapa juu anasema hivi: kwa watu wenye kupenda starehe, kupenda anasa na waaminifu, umizimu huwajia kwa udanganyifu wa kificho kwa kiwango kidogo zaidi kuliko unavyowajia watu waungwana na wasomi. Katika mtindo mipana ya udhalimu wake wanapata yale yanayopatana matakwa yao. Shetani anajifunza kila kiashiria. Shetani anawajaribu wanadamu kutokuwa na kiasi na kile ambacho chenyewe ni halali, akiwafanya kwa njia ya kutokuwa na kiasi kuzoofisha miili yao, kuzoofisha akili na nguvu za uadilifu. Anawaharibu na kuendelea kuwaharibu watu maelfu kwa njia ya kutumbukia katika tamaa, na hivyo kugeuzia tabia yao ya wanadamu kuwa ya hayawani. Ili kukamilisha kazi yake, anasema kupitia umizimu kwamba elimu halisi umweka mwanadamu kuwa juu ya sheria yote, kwamba tendo lolote lilivyo ni haki, kwamba Mungu hahukumu, na kwamba dhambi zote zinazotendwa hazina hatia. Hiyo ndio tafsiri ya Shetani, kwa kuonyesha watu waovu, watu waliokufa wanaelekea mbinguni. Iwe umetenda dhambi, iwe muovu, iwe nani, vyovyote uwavo ni sawa, lakini ukifa unaenda mbinguni. Hiyo ni tafsiri ya Shetani katika fundisho la umizimu. Sikia 460 aya 3. Kwa vile hakuna ushahidi mwingine wa tabia halisi ya umizimu, itoshe kwa Mkristo kutambua kwamba mizimu haitofautishi kati ya haki na dhambi, kati ya mtume mwaminifu na mtakatifu wa Kristo, mtume mwadilifu na mtakatifu wa Kristo, na mtumishi mwovu kabisa wa Shetani. Mizimu haitofautishi watumishi wa kweli ni wapi na watumishi wa Shetani ni wapi. Ngoja nikuonyeshe. Kitabu hiki cha Pambano Kuu, kurasa wa 125. Sikia uone. Katika aya ya 5, The Great Controversy, page 149, 150. 149, 150. Chapter 8, sura ya 8. Aya 5, 125 anasema, marafiki wa Luther, hapa ni kipindi cha Luther, waliogopeshwa na kupatwa na wasiwasi sana, wakijua chuki na uadui dhidi yake, wakihofia kwamba hata mlinzi wake hataheshimiwa, na wakamsihi asihatarishe maisha yake. Yeye alijibu, hataheshimiwa.
na wakamsia asihatarishe maisha yake. Yeye alijibu, Wakatoliki hawataki niende Worms, bali wanataka hukumu yangu na kifo changu. Haijalishi, msiniombee mimi, bali ombeni kwa ajili ya neno la Mungu. Kristo atanipatia roho wake ili kuwashinda hao wachungaji wa uongo. Ninawadharau katika kipindi cha uhai wangu. Nitawashinda kwa njia ya kifo changu. Wanahangaika sana huko Worms juu ya kunilazimisha nikane. Na huku ndiko kutakako kuwa kukana kwangu. Sikiliza. Wakati tumeambiwa mizimu haitofautishi watumishi wa shetani na watumishi wa Mungu, haitofautishi. Sasa sikiliza, nikuonyeshe hapa. Kwa nini haitofautishi? Kwa nini tofautishi? Nilisema awali kuwa Papa alikuwa wakili wa Kristo. Sasa ninasema kuwa Papa ni adui wa Bwana wetu na mtume wa shetani. Mtume huyu wa shetani ndiye kupitia spiritualism, umizimu wa kisasa, anaoneshwa yuko mbinguni. Hatari ya umizimu. Anaoneshwa yuko mbinguni. Anafly. Yuko mbinguni. Lakini duniani analalisha mashoga. Inawezekanaje? Sikia. Anasema shetani kwa kuwaelezea watu waovu mno kuwa wako mbinguni na kwamba pale wanasifiwa sana, anauambia ulimwengu kuwa, yani kwa kueleza mijitu miovu kabisa, wako mbinguni. Watu walioishi kutesa ulimwengu, kuugaribisha ulimwengu, kusukuma ulimwengu kama Sodoma na Gomora, anawaeleza wako mbinguni, wanafly. Wako mbinguni. Sikia, nini anakiambia ulimwengu? Anawaambia hivi: haijalishi ni namna gani ulivyo mwovu, haijalishi kwamba unamwamini Mungu na Biblia au la, ishi upendavyo, mbinguni ni haki yako. Ambia wewe ishi tu. Umekuwa mwizi, mpagani, sijui shoga, umekuwa nani, ishi upendavyo, mbinguni tutafika tu. Ni kama wafanya ziaka wengi wanavyosemaga, tutakutana mbinguni. Utanikuta tu mbinguni. Kitabu cha maandiko ya awali. Maandiko ya awali. Kurasa wa 261, sura inayosema umizimu. Hell Writings, chapter 62. Maandiko ya awali, sura 63. Hell Writings, chapter 62. Zingatia. Anasema, udanganyifu wa umizimu uliletwa mbele yangu, nikaona kwamba shetani ana uwezo wa kuleta mbele zetu maumbo ya ndugu zetu na marafiki zetu waliolala katika Kristo. Atafanya ionekane kana kwamba marafiki hawa kwa hakika wako hai. Wataongea maneno yale yale waliokuwa wakiongea na kwa sauti ile ile walipokuwa hai, maneno ambayo tuliyazoea, na kwa lafuzi ya sauti ile ile waliokuwa wakiitumia kwa ajili ya kuwapotosha ulimwengu na kuwanasa katika mtego wa shetani ili wauamini uongo huu wa umizimu. Sauti ile ile, lafuzi ile ile, sura ile ile, muonekano ule ule, lakini devils in the form of man. Na tumeambiwa shetani ana uwezo huo. Samuel wa kwanza kusoma sura 28, shetani alijiigiza kutokea kama Samueli. Na hiki kinaenda kutokea. Niliona kwamba watakatifu hawana budi kuwa na uelewa halisi wa ukweli wa leo. Kuwa na uelewa halisi of the present truth, ukweli wa leo, ambao watalazimika kuupata kutokana na maandiko. Wanapaswa kuelewa hali ya waliokufa, kwa maana roho za mashetani zitakuja kuwatokea wakidai kuwa ndugu zao na marafiki, ambao watawaambia mafundisho yasiyo ya maandiko matakatifu. Watafanya yale wawezayo ili kujivutia huruma za watu. Watafanya miujiza mingi mbele yao kuthibitisha wayanenayo. Watu wa Mungu lazima wawe tayari kupinga roho hizi kwa ukweli wa Biblia kwamba wafu hawajui neno lolote.
na kwamba hao wanaowatokea hivyo ni roho za mashetani. Lazima tujifunze kupingana na roho hizi kama zinavyotokea leo. Spirits of the devils. Roho za mashetani hizi. Hakuna mapapa wanakula mashetani. Wafu hawajui neno lolote. Ukikutana na mwanadamu ambaye alikufa na hakuna uzirisho wa wazi kwamba Kristo amemfufua, jua umekutana na shetani uso kwa uso. Iwe ni mbele ya macho yako, iwe ni kupitia TV, AI, kama hivyo tunavyoona sasa. Mapapa wanazagazwa Facebook na kila mahali ili akili za watu ziamini kwamba hawa wanaifurahia maisha mbinguni. Ni uongo na ni ushetani. Wako makaburini wanasubiria thawabu yao. Kama waliishi kwa kanuni za Mungu, wafufuliwe kwa ajili ya kwenda mbinguni. Kama waliishi kwa kumtukuza shetani, mtu wa kuasi, wasubirie kufufuliwa kwa ajili ya kuangamia. And nothing else. Sikia. Lazima tuchunguze kwa makini msingi wa tumaini letu. Hiko ndicho kuwa naambia wapendwa. Lazima tuchunguze kwa makini msingi wa imani yetu. Tumaini langu ni nini? Imani yangu imejengwa wapi? Ni lazima tuchunguze kwa makini. Lazima tuchunguze kwa makini. Anasema kwa maana tutahitajika kutoa hesabu yake kutokana na maandiko. Udanganyifu huu wa umizimu utaenea na tutapaswa kupambana nao ana kwa ana, face to face. Isipokuwa tuwe tumejiandaa kwa ajili yake, tutanaswa na kushindwa. Kama hatujajiandaa kwa ajili yake. Mke wako alikufa, ulikuwa unampenda. Leo anatokea. Utafurahia? Wow, unamkumbatia. Against the devil. Baba alikufa. Mwanao alikufa, ni mmoja tu. Na ni shetani anaigiza kama huyo. Kama huyo. Utafurahia? Lazima tujiandae kukabiliana nao. Sikia. Lakini tutafanya kwa upande wetu yale tuwezayo kwa ajili ya pambano ambalo hivi karibuni liko mbele yetu. Mungu atafanya sehemu yake na kwa mkono wake ulio hodari atatulinda kwa haraka. Atawatuma kila malaika kutoka katika utukufu ili kuzijengea ngome roho za waaminifu, kuliko kuacha wadanganywa na kupotoshwa na miujiza ya shetani iliyoangazwa. Kati ya madanganyo ambayo shetani amekusudia kuwapeleka watu jehanamu, mojawapo ni madanganyo kuhusu mizimu. Na Ellen White anasimulia kwenye maandiko ya awali ukurasa wa 262 ya kwamba alimuona shetani kama kondakta na gari moshi lilikuwa likienda kwa kasi ya umeme. Na anayesimulia ni mwinjilisti Silas Kanuda. Anasema kwamba niliona jinsi udanganyifu huu ulikuwa ukienea kwa kasi. Ilioneshwa gari moshi lenye mabehewa likienda kwa kasi ya umeme. Malaika aliniamuru nitazame kwa makini. Nilikaza macho kwenye gari moshi. Ilionekana kuwa ulimwengu wote ulikuwa umechukuliwa. Kisha akanionyesha kondakta alionekana kama mtu muungwana na mwema, ambaye abiria wote walimtumaini na kumheshimu sana. Nilijawa na wasiwasi na kumuuliza malaika aliyekuwa akiniongoza, huyu ni nani? Akanijibu akasema, ni shetani, ni kondakta katika umbo la malaika wa nuru, anauteka ulimwengu. Umedanganywa katika udanganyifu mkuu na kuamini uongo ili uangamizwe. Wakala wake aliyemfuata kwa cheo ni dereva, na mawakala wake wengine amewaajili katika ofisi mbalimbali kama apendavyo yeye, na wote wanaenda katika uangamivu kwa kasi ya umeme. Nilimuuliza malaika iwapo hapakuwa na aliyesalia. Akaniambia, nitazame upande mwingine. Niliona kundi dogo likisafiri kupitia njia nyembamba. Wote walionekana wakiwa wameungana katika ukweli, wakiwa wamefungamanishwa imara kwa kweli. Kundi hili dogo walionekana kudhoofika kama waliopita katika majaribu na vita vikali. Na ilionekana kwamba jua lilikuwa limewazukia kutoka nyuma ya wingu na kuangazia nyuso zao.
kuwafanya waonekane washindi kama ambavyo ushindi wao ulikuwa karibu. Hayo kulikuwa na kundi dogo lililokuwa likitembea katika njia nyembamba. Waliosalia kundi dogo, Luka 12:32. Luka 12:32. Kundi lilo dogo ambao Yesu alisema baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Kundi dogo waliokubali kupingana na umizimu, kupingana na ibada za kuaga waliokufa. Unaenda kuaga waliokufa, spiritualists. Ibada za wafu hizo. Unaaga nini hapo sasa? Nini unachokiaga? Kama sio kuabudu sanamu na mashetani, unaaga nini? Unamuaga nani? Nani? Na ndipo mtu mmoja aliyetajwa kuwa Thomas Paine, na huyu unaweza ukamlinganisha na mapapa leo, alienea kama mhubiri, lakini alihubiri uongo kwa kina sana, kwamba wafu wanaendelea kuishi mbinguni. Alipokufa falsafa zake zilienezwa mno kwamba anafurahia mbinguni kama hivi leo through AI. Kupitia AI watu wanaamini Papa Francis yuko mbinguni, watu wanaamini Papa Benedict 16 yuko mbinguni, watu wanaamini Papa Paul yuko mbinguni. Na leo shetani anajitokeza mwenyewe kupitia YouTube, anajitokeza mwenyewe kupitia Facebook katika sura za mapapa hawa devils. Hakuna papa alienda mbinguni, wafu hawajui neno lolote. Yohana 5:28 na 29. Mpaka siku ile ambapo sauti kuu kutoka mbinguni itakapowaita wafu na kuwaamsha. Sauti hiyo ni ya Yesu peke yake, itakayoweza kuwaamsha waliokufa. Without the voice of Jesus, no one will be resurrected. Hakuna atakayefufuliwa bila sauti ya Yesu. Hakuna ambaye atakufa na kwenda mbinguni. Is a false doctrine. Ni fundisho la uongo la Katoliki, which will prepare a world to be deceived. Ulimwengu unaandaliwa kuangamia. Huu ni uongo wapendwa, huu ni uongo. Wafu hawajui neno lolote. Akifa amekufa. Haelewi kinachoelelea chochote. Haelewi. Pumzika mahali pema peponi, sentensi ya shetani ya uongo. Peponi wapi? Kuna peponi kaburini, mnamshindilia na udongo huko. Kuna pepo gani? Lala wakufukie na udongo uone kama kuna peponi hapo. Peponi gani ya aina hiyo? Ni lazima tuchunguze imani yetu imejengwa wapi. Umizimu utauteka ulimwengu. Umizimu huu utauteka ulimwengu, na leo umeuteka ulimwengu. Wengi wamedanganywa hapa. Na ni lazima tujiandae kupingana na uongo huu. Kwa sababu shetani anakuja kujionyesha katika sura za marafiki zetu. Tunapoenda kufunga katika somo letu la leo, Mungu anatamani kutuambia nini? Hatupaswi kuogopa, lakini hatupaswi kujifariji ikiwa tunatumainia uongo. Hakuna ngome ya uongo itakaoweza kumsaidia mtu kushinda. Kama leo atuchunguzi maandiko kwa ajili yetu wenyewe, atusomi maandiko, tunategemea tu catechism, kitabu cha sala. We don't read our Bibles. Biblia hatuzisomi, ambazo zinasema Zaburi 115:17, sio wafu wamsifuo Bwana, wala wao washukao katika kimya. Wafu hajui neno lolote, kumbukumbu lao limesauriwa, mawazo yao yamepotea. Zaburi 146 fungu la 4 mpaka la 6. Hakuna mfu ambaye anaelewa kinachoendelea duniani. Akifa amezikwa. He knows nothing. Lazima tuchunguze Biblia. Tuache kuwaombea waliokufa. Ni usanii. Baba msaidie. Na amsaidie nani? Waebrania 12:29. 27. Kama vile ilivyoandikwa, baada ya kufa ni hukumu, kuonyesha kwamba mwanadamu akifa, mlango wake wa rehema wa kutubu umefungwa. Hata uombe vipi, hauwezi ukamshawishi Mungu. Kama tu
Kama tu Mungu alimwambia Samuel asimwombee Sauli na akiwa mzima, uona muombea aliyekufa. Kama wakati wa kufa anaruhusu mashoga, leo namuombea. Aende wapi? Wapi aende? Wito wa Mungu katika siku hizi za mwisho. Sikia. Shetani amekuwa akijiandaa kwa muda mrefu sana kwa ajili ya jitihada zake za mwisho za kuudanganya ulimwengu. Msingi wa kazi yake umejengwa katika ahadi iliyotolewa kwa Hawa katika Edeni kwamba hakika hamtakufa. Huu ndio msingi wa shetani wa uongo wote. Msingi wa uongo wa shetani. Siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama miungu mkijua mema na mabaya. Polepole aliandaa njia ya kufikia kazi bora ya udanganyifu katika maendeleo ya umizimu. Bado hajakamilisha mipango yake kikamilifu, lakini itakamilishwa katika masario wa wakati wa mwisho. Wakati huu wa mwisho, shetani anapanga kukamilisha safu yake ya umizimu, wakati ambapo atakuja kuigiza kama Kristo amekuja. 516 pambano kuu, The Great Controversy, page 625, anapokuja kuigiza kama ujio wa uongo wa Kristo. Wafu mashetani watabeba sura za wafu, wakibeba ushuhuda wa uongo na kuambia watu Sabato imebadilishwa, na wengi wataamini madanganyo yao kwa sababu hawakujifunza hali ya wafu ipoje. Sikia. Anasema polepole aliandaa njia kufikia kazi bora ya udanganyifu katika maendeleo ya umizimu. Bado hajakamilisha mipango yake kikamilifu, lakini itakamilishwa katika masario wa wakati wa mwisho. Nabii anisema, niliona roho tatu za uchafu. Hizo ndizo roho za mashetani, zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa dunia na ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi, isipokuwa wale tu wanaolindwa kwa uwezo wa Mungu kwa njia ya imani katika neno lake. Ulimwengu wote utakokotwa katika safu ya madanganyo haya, isipokuwa watakaolindwa na neno la Mungu. It is written, imeandikwa. Ulimwengu wote utakokotwa katika safu ya maangamizo haya. Watu wanaliwazwa na kutulizwa kwa urahisi sana na usalama bandia. You don't read the Bible, siku inapita. You have not read the Bible, wiki ikapita, mwezi unapita, usomi Biblia. Siku ya Sabato tu fungu la kukariri, nalo ukirudi umelisahau. Unajifariji utaokolewa. Never. Hakuna muujiza kama huo, hakuna kutulizwa kwa namna hiyo. Siku inapita, maombi ya usiku dakika moja. Kwa jina la Yesu tuombe, amina, tunaenda kulala. Usanii. Sikia. Anasema watu wanatulizwa na kuliwaza na kwa urahisi na usalama bandia, ambao watazinduka tu kutokana na umwagwaji wa hasira ya Mungu na watainuka kumtukana Mungu. But it will be too late. Kwa hiyo tunaitwa katika wakati huu, sio wakati wa kukumbatia dhehebu. Kisha kuambia ni wakati wa kukumbatia ukweli. Kumbatia dhehebu utaangamizwa na dhehebu. Because all denominations of nowadays are of the devil. Madhehebu yote ya leo yanayojulikana, church organizations mengi, ni madhehebu yanayoshikilia uongo. Yameunganishwa na World Council of Churches, the council of the devil. Shikilia ukweli wa Biblia na Biblia peke yake. Tembea kwa kanuni moja. Wafu hawajui neno lolote. Hao mapapa wanaozagaa mtandaoni, wanazunguka kila mahali, mara wanakula, sijui wanaendesha wapi. Devils. Mapepo haya si wanadamu. Hakuna mahali wameenda. Wako makaburini walikozikwa. Hiyo wamezikwa kwa kifahari, wamezikwa na malumalu, but they can't resurrect themselves. Hawawezi kujifufua. Hapo ndo ujanja umekwisha. Umekwisha hapo. AI. Shetani anataka kuuteka ulimwengu, na atauteka ulimwengu kupitia AI, kutengeneza mashetani ya namna hii. Si wanadamu hawa, ni mapepo, tena yashangae kwa kushangaa kabisa. Wewe chekelea mashetani. Tunaishi katika kipindi muhimu sana cha historia ya ulimwengu. Majaliwa ya watu wengi sana waliojazana duniani. Karibu
yataamuliwa, ili miisho yetu wenyewe iwe mizuri, na wokovu wa watu wengine utegemea hatua tunayoipiga sasa. Nini tunahitaji? Tunaambiwa tunahitaji kuongozwa na Roho ya kweli. Kila mfuasi wa Kristo anapaswa kuuliza kwa bidii kwamba, Bwana, unataka nifanye nini? Matukio makuu yanatendeka kutuzunguka. Tunaishi katika uwanja wa kufurahisha wa Shetani. Hatuna muda wa kupoteza. Msilale maaskari wa Mungu, msije mkawa wazembe na kusinzia. Shetani akawarukia ghafla na umizimu, mkanaswa na mitego yake. Kitabu cha Pambano Kuu, kurasa wa 498 aya 3. Huo ni wakati tunaoishi, lakini wote ambao watamshikilia Kristo daima watashinda katika hili pambano. Tunapofunga somo hili la leo, tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, tunasema asante kwa jioni ya leo. Asante kwa neema yako ya pekee umetupatia, nafasi ya pekee umeturuhusu tujifunze neno lako, kutuimarisha katika kweli za neno lako. Tunakusihi yale yote uliozungumza nasi katika jioni ya leo, tukayatendee kazi katika maisha yetu, tukatembee kwa kufuata njia yako, kayahifadhi katika kumbukumbu za akili zetu, Shetani asije akachukua tukashindwa kujiandaa kile ambacho kitatuweka tayari na kutulinda katika wakati huo. Tumaini letu tutatembea nasi, kutupatia nafasi nyingine ya kujifunza kweli hizi za siku za mwisho, kwa ajili yangu, kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wetu. Kupitia jina la Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Imani ya baba zetu inaishi ndani yetu, walipita kwenye moto, hata hivyo walisimama. Imani ya baba zetu inaishi ndani yetu, walifungwa gerezani, japo hawakuogopa. Itakuwaje na sisi tukifata njia yao? Imani ya baba zetu inaishi ndani